Za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Afya Kwanza kutokea hapa Zanzibar Cable Television. Nikukaribishe moja kwa moja leo tukiwa live mubashara hapa katika studio za Zanzibar Cable Television, tukiendesha kipindi hichi cha Afya Kwanza ambacho kwa kiasi kikubwa kinazungumzia masuala ya afya, yakiwemo masuala ya uziwi ambayo leo tutajikita nayo, ambayo kama unakumbuka mfululizo wa vipindi vyetu vilikuwa vikizungumzia mambo ya uziwi na maadhimisho ya siku ya uziwi duniani ambayo kila mwaka huadhimishwa tarehe 3 mwezi wa 3, ambapo hapo wataalamu, watu wenye uziwi, wazazi, walezi pamoja na jamii hujumuika kwa pamoja katika masuala ya elimu pamoja na afya uziwi. Mimi naitwa Amur Khamis, mwongozaji wako kwa saa hili moja. Tutakuwa hapa pamoja studio tukikuletea yale ambayo tutayazungumza kupitia uziwi, maadhimisho ya uziwi, lakini hapa tuko na mzazi kupata ushuhuda. Pia kuna daktari na mwalimu ambao wanashughulikia watu wenye uziwi, wao watazungumzia kitaalamu kabisa. Karibu sana jamani. Asante sana. Na hapa mwanzo wa mimi ama karibu yangu hapa mkono kushoto niko na mwalimu Said Ayub. Yeye ni mwalimu mkuu wa kituo cha ZOP Academy ambacho kinashughulika na vijana wenye uziwi. Lakini katikati naye mzazi wa mwanafunzi kutoka katika kituo hicho cha ZOP Academy, Bisada Mwinyi Ayub, pamoja na daktari bingwa wa masuala ya uziwi Dr. Nasor Mohamed Rashid, ambao tuko kwa pamoja hapa tunazungumzia masuala hayo. Daktari, tuanze na wewe. Naam. Siku ya uziwi duniani, kwa nini na kwa nini imechaguliwa kwa tarehe 3 mwezi wa 3 dunia inaadhimisha siku hiyo? Bismillah. Kwa kuanzia kwanza sio bingwa. Ndiyo. Tumejitolea tu ili kuendeleza ile burugumu. Okay. Tarehe 3 kusema kweli haina sifa maalum, isipokuwa ni siku kama siku nyingine. Watu walikaa wakaona siku hii labda hakuna activity nyingi za kidunia. Okay. Kwa sababu hii ni siku ya dunia nzima wanasema kuadhimisha. Yep. Na hii imewekwa zaidi kwa ajili ya kutoa muamko kwa watu. Kwa sababu watu wengi hawana muamko kusema kweli. Au hawana elimu zaidi juu ya masuala ya usikivu, au hawaoni kama ni shida kubwa. Okay. Lakini kiukweli ni shida kubwa na inaathiri kama inavyoathiri maradhi mengine. Toka iwekwe ama ichaguliwe kwa ni siku ya kuadhimisha, jamii wamekuwa wakitambua na wamekuwa wakifuatilia? Jamii wanafuatilia, lakini si kwa kiasi ambacho sisi tunakitaka kusema kweli. Kwa sababu mfano juzi tuliweka katika maadhimisho ya siku ya tarehe 3 mwezi wa 3, kwa sababu kila mwaka na sisi tunafanya maadhimisho na tunatoa elimu sehemu mbalimbali. Lakini pamoja na elimu pia tunakuwa na kituo tunachagua. Saa nyingine huwa tunafanya pale Mnazi Mmoja, tukafanya kwenye garden, lakini na juzi tukafanya kwenye kile kituo chetu hasa. Okay. Watu waliitikia wito, lakini si kwa kiwango kwa kiasi ambacho sisi tunakitaka. Okay. Na kwa faida tu siku ile, yani watu waitikie kwa wingi, kwa sababu madaktari bingwa aina zote kwa shida yoyote ya sikio specialist anakuwepo. Ushafahamu? Ndio tunataka watu na yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yani kuanzia uchunguzi wa kawaida mpaka vipimo mpaka vifaa. Kwa hiyo yani sio siku kukosa kama mtu ana shida ya usikivu au anataka kuja kufanya checking tu. Ni lazima uwe na shida hiyo ya usikivu? Si lazima. Okay. Si lazima. Bisada, tuje kwako kama mzazi. Kabla ya kuwa na mtoto mwenye tatizo hili, siku hii imewekwa duniani, ulikuwa unauelewa nayo? Yani kwa ufupi sikuwa najua kitu chochote. Okay. Kuhusiana na uziwi, siku ya usikivu au kiziwi, yani unaishi naye vipi, nilikuwa sijui. Okay. Ila kupitia ZOP Academy ndio nikawa napata elimu taratibu. Kwa sababu kama siku ya mwanzo ni tarehe 3 mwezi wa 3, tunaambiwa kwamba kuna siku ya usikivu, yani unakuwa unajua hata kuna kitu gani. Okay. Ila kila kadri siku zinapokwenda mbele basi unakuwa unaelewa.
Asante sana Mwalimu Ayubu, na wewe tusikie neno lako kwenye hii siku ya usikivu duniani. Kama kituo, mnadhani jamii inavyoichukulia hii siku inasadifu na yale malengo yaliyowekwa? Asante sana. Katika tulivyokuwa tunafanya hizo harakati za siku ya usikivu duniani, tunaiona sasa hivi jamii jinsi gani inavyoamka. Kwa sababu sisi pale katika kituo chetu kuna watoto pale ambao walikuwa hawasemi, lakini kwa Mungu tuliwavisha kile kifaa ya rengeli. Wakija sisi pale tunakuwa tunaonesha matamasha yetu katika siku ya usikivu duniani. Tunaonesha michezo, tunaonesha vile video ambazo watoto wanakuwa wanatamka. Kwa jamii wenyewe wanashangaa, yani mtoto kizibu ndio kweli anaweza kutamka. Kwa hiyo tunaona bado tunaendelea katika ile dhamira yetu kwamba usikivu duniani ndio kila siku, ndio kila kitu. Kwa hiyo inaamsha hata wao wenyewe. Dr. Nasoro, tuzungumzie sasa usikivu. Tukisema uziwi au tatizo la usikivu tunakusudia nini? Tukisema kwanza hapa labda nifafanue kidogo. Kwa sababu tunaposema tatizo la usikivu watu wanafikiri ni wale viziwi tu. Ushafahamu? Lakini hili swala la usikivu ni lipana na linasema linamgusa au linaweza kumgusa kila mtu. Ushafahamu? Hii ni ile kupungua kwa kiwango cha kusikia. Ushafahamu? Hapa tunasema mtu ule usikivu wake ukipungua tayari tunamhesabu huyo mtu ana tatizo la kusikia. Labda nielezee tu kidogo kwamba tatizo hili yani ni tatizo kubwa kidunia, na kila siku zinavyokwenda ndio linazidi kushika kasi. Nitataja sababu kidogo hapa ili tuone itaweza kugusa vipi mtu. Kwanza katika kipindi cha kuzaliwa. Katika kipindi cha kuzaliwa kwa hapa Afrika, katika watoto 1000 kuna mtoto mmoja mpaka wawili wanazaliwa na tatizo la kusikia. Ushafahamu? Na wanasema mpaka itakapofika mwaka 2050 karibu watu milioni 700 watakuwa na shida hiyo ya tatizo la usikivu. Na hivi sasa hivi tunavyozungumza karibu watu milioni 40 Afrika tu tayari hilo tatizo wanalo. Na kila siku zinavyokwenda nakuja katika hii umri ya katikati, kwa sababu wa mtoto huwezi kumwambia labda achukue tahadhari au afanyeje. Lakini mtoto unaweza kumsaidia. Nafikiri Dr. Nofal ashaelezea hapa, ile akizaliwa ile siku kuanzia ile siku ya kwanza unaweza ukampeleka ukajiridhisha mtoto wangu anasikia au hasikii. Unaweza ukampeleka Mnazi Mmoja na hospitali zilikuwa 3 za wilaya, lakini sijui hizi mpya vipi, lakini zile wilaya za zamani zote Makunduchi pamoja na Kivunge ulikuwa unaweza ukampeleka akafanywa check. Lakini kwa upande wa vijana tuna changamoto nyingi kusema kweli. Changamoto ya kwanza ambayo hii vijana pamoja na watu wazima tunapenda sana kusafisha sikio. Ushafahamu? Na asilimia kubwa ya maradhi ya masikio yanakuja kuanza kusafisha sikio. Kwa sababu imekuwa kama ni tabia, tunaona mtu ili asafike vizuri lazima ajitie kijiti asafishe. Ile haitakiwi kabisa. Na zile pambastiki zenyewe ukiziangalia zimeandikwa kama hii usiingize katika hii kanali. Yaani usiingize ndani ya sikio. Ushafahamu? Zina kazi yake nyingine. Inabidi sio kazi yake. Si kazi yake kusafisha sikio. Wenzao wanachukulia labda kama uko uchafu hapa, mfano mtu anatoka usaha, unaweza ukamsafisha ukamtia dawa. Lakini kwa mtu aliyokuwa mzima asitie kitu chochote. Hata kama mimi ninawasha sikio langu mtu atakwambia, lakini ile ni matokeo ya kwa unasafisha lile sikio. Lakini kama una sikio lizima tu hivi, mara moja unaweza kutoka muwasho, unaweza kufanya hivi. Basi. Likizidi inaenda hospitali. Kwa sababu hapo kuna ile nta ya sikio. Ile ni kinga. Ni kinga, lakini pia ni dawa ya sikio lako. Kwa sababu hii ni tundu iko wazi, mdudu muda wote anaweza akaingia, hususan wale bakteria, fungus. Lakini sasa ile ikiwepo
ile Mungu alivyoiumba, kwanza ni chungu ladha yake, lakini pia ina kama nta. Kwa anaganda, na hata akitaka akiweza kusurvive hawezi kuishi kwa sababu hawezi kuila. Yaani hapati chakula naweza kusema. Lakini unapoisafisha maana yake anakuwa yuko huru kuishambulia ngozi yako, tena ndo shida inaanza hapo. Mara muwasho, mara maumivu. Na ukisafisha inaisha? Haishi kwa sababu inazaliwa. Okay. Na hapo kuna kama binadamu wengine, mfano mdogo tu, mtu akaenda kidogo katoka jasho sana. Mwingine unaweza kaona anatoka wastani, mwingine hata jasho hatoki. Na kadhalika ile kuna watu wengine inakuwa inazalishwa kwa wingi. Okay. Hasa ubaya wake unapoisafisha kutokana na umbile la sikio lilivyo, huipati yote. Ile hapa unaweza ukaona imekuja, lakini ile kuwepo ndani unaishindilia ndani zaidi. Kwa hapo ndo chanzo cha usikivu kinaanzia hapa. Kwa sababu sauti inapita hapa, na wewe ukishaiziba itundu maana sauti haifiki ndani. Kwa hiyo usikivu wako unaanza kupungua. Kwa hiyo ni vyema mtu akiona kuna shida yoyote aje hospitali. Na mwingine ndo naweza kusema mtu anaanza kwa hasikii akaona bwana labda kwa muda tu itaondoka. Lakini kila siku zikenda ndo hali inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo bora aje, pengine anatolewa tu ile. Na siku hizi tumeendelea, alhamdulillah, vifaa vipo tofauti na zamani. Zamani mtu anambia mimi nikienda nitapigwa bomba mfano. Kwanza tuwatoe wasiwasi. Bomba ni procedure ya kawaida, yani ni taratibu ya kawaida na haina madhara yoyote. Kama unapata wale watu ambao wanajua ile, sio mtu wote anaanza akafanya ile bomba. Ndiyo. Lakini pia kuna siku hizi kuna microscope, yani unaangaliwa, unatolewa kwa uhakika. Kwa hiyo si kitu cha kuogopa tena. Lakini kwa vijana pia tunapenda kuvaa zile phones. Na siku hizi teknolojia imekuwa, maana mpaka phones zimekuwa za umeme. Yani tayari zinaingia charge, maana zina power kubwa zaidi. Sasa ile imagine kwanza ina power kubwa, alafu ipo karibu na sikio. Kwa hiyo ile taratibu inaumiza, kwa sababu katika hii sehemu ya ndani ya sikio kuna kama nywele. Sasa zile nywele zikipata kelele taratibu zinalala. Au zinang'oka. Zilokuwa laini zinakatika, zilokuwa strong zinalala. Ni sasa wana barabara zetu hizi za majani, iko ile njia kila siku inakanyagwa, mwisho ile majani yanakufa. Halikadhalika na zile nywele za sikio iko kila siku zinapata kelele, au kila baada ya muda zinapata kelele kubwa, nazo zinakatika au zinalala. Kwa hiyo kwa ile movement yani hazitembei vizuri. Sasa lakini naenda haraka kwa sababu leo tunataka maswali zaidi. Tukomee hapo kwa hilo, tutarudi inshallah. Tuende kwa Bisada. Bisada, wewe mwanao umemgundua kwa kipindi gani? Na ilikuwaje ukamgundua kwa ana tatizo hilo la usikivu? Mimi mwanangu nilimgundua kama tatizo la usikivu akiwa na miaka 2 na sio kidogo. Okay. Na kisa cha kumgundua kuwa hasikii kwa sababu alikuwa haongei. Yaani amefika umri huo mtoto haongei chochote. Akitaka kitu hivi anakushika hivi. Kwa hiyo unageuka sasa. Kwa hiyo ile hali inanipa wasiwasi. Kwa hiyo nikahangaika hospitali mpaka nikaja nikakutana na Dr. Naufal, akaniambia kauli ya mwanzo sasa isijekuwa haongei kwa sababu hasikii. Lakini wewe ulidhani nini? Yaani mimi mwanzo sasa niliambiwa sijui ana matatizo mengi, niliambiwa sijui ana vinyama vya pua au madaktari wa kinyumbani wanakuambia anasema betri maziwa kama hizo. Kesi kama hizo. Lakini sasa baada ya kwenda hospitali ndio daktari akanambia labda tumpime usikivu wake. Inawezekana hasemi kwa sababu hasikii. Kwa kile kitu baada ya kunaambia vile nikasema inawezekana. Kwa mimi kipindi nafuatilia hizi taratibu za kupata kipimo, nikaa namwangalia nyumbani sana, kaa nagonga kitu hivi. Okay. Kama hivyo karibu yangu nagonga hivi, ageuki mtoto. Sasa inawezekana mtoto hasikii. Sasa na daktari akanambia nimpe historia yake, yani kama labda nyumbani, labda kwa sababu alisema kuna mambo sijui unarithi, kuna kitu ambacho, kwa hiyo nimpe historia yake ili ajue ule mtoto ule uzio umesababishwa na nini vipi. Kwa hiyo nikampa historia, akanambia fanya nyumbani, angalia kama labda kuna mtu anasikii na hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku ikawa nyumbani hakuna, nikaulizia wazazi hakuna. Ila nikaja nikapata majibu, nilikuja nikapata ajali mimi mama yake. Kwa hiyo zile dawa nilizokuwa nikitumia na kumbe vile nilikuwa mjamzito ndio zilimwathiri yule mtoto. Okay. Haya, asante sana.
Mtazamaji, leo tunazungumzia maadhimisho ya siku ya uziwi duniani ama siku ya usikivu duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 3 mwezi wa 3 dunia nzima. Lakini pia kwenye kipindi hichi tukiwa hapa mubashara, unaweza kutupigia simu ukauliza, ukachangia, ukazungumza yako kuhusiana na siku hii, na namba za simu ni 0714 75 45 94, ni 0714 75 45 94. Zipo kwenye pembeni ya TV yako hapa, unaweza ukatupigia sasa hivi tukiwa hapa mubashara, na wewe ukachangia kile ambacho unataka kukichangia. Mwalimu Ayubu, sababu ya kuanzishwa ZOP Academy ni hipi sasa? Sababu ya kuanzisha ZOP Academy imetokana na baba yake inayoitwa ZOP. Kwa sababu ZOP tunasema ipo kijamii zaidi. Lengo ni kutaka kuwasaidia ama kuisaidia jamii hasa kwenye masuala ya kiafya. Kwa hiyo katika uchunguzi wake, uchunguzi kupita wakaona, wakakaa kina Dr. Nofal pamoja na viongozi wenziwe, wakaona kuna umuhimu wa kuanzisha kituo. Ili lengo ni kuwasaidia watoto viziwi wenye mahitaji maalum. Asante sana, tumsikilize huyu kwanza msikilizaji. Halo, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hali? Salama. Nani na uko wapi? Unaongea na Salma kutoka Ufilipino Kiavu. Ndiyo Salma, una kipi cha kuzungumza? Mimi na tatizo. Ndiyo. Lakini mimi nilikuwa naona baada ya kwa vile shakuwa miaka mingi, lakini sasa nimemtumikia hivi. Kama mwezi 8. Na kwa upande mmoja sisikii vizuri. Ndiyo. Kama mtu aseme kwa nguvu kidogo, lakini mimi naona hivyo naposema kwamba kusababisha sikio kwa na nyingi kwa ndio fika. Ndio mchezo wangu. Sasa kama vile sitani nitakata matibabu au nitakuwaje au nikae. Haya, kuna na jingine au hilo tu? Haya, kuna jingine au hilo tu? Haya, asante sana Abi Salma. Haya. Tuendelee na ili daktari ajitayarishe kumjibu Bi Salma. Naam. Kwa hiyo ZOP Academy imetokana na baba yake anaitwa ZOP. Kama nilivyotangulia awali kwamba ZOP iko kijamii zaidi, lengo lake ni kuweza kutatua masuala ya afya. Ndiyo. Kwa hiyo ikaona kuna umuhimu wa kuanzisha kituo wakite ZOP Academy. Lengo lake ni kuwalea vijana wenye mahitaji maalum ambao ni viziwi. Lengo lake pia ni kuwapatia kile kifaa cha usikivu ili lengo ni kuweza kuwatayarisha katika maisha yao baadaye kuweza kuwategemeza. Asante sana. Daktari, kuna swala hilo la Bi Salma kutoka Phoenix. Kabla sijamjibu Bi Salma, nataka nimjibu katika kitaalamu kwa ujumla. Yani hapo nitamwambia hapo Bi Salma unaingia, nataka nimjibu kama hiyo. Lakini labda hapo kwa kuongezea, nilikwambia hapa kama kuna tayari sasa hivi watoto wanapimwa toka akizaliwa tayari anajulikana kama huyu hasikii. Ni mfumo wa kinchi sasa. Sasa tukazopo wakasema tushamjua hasikii, tunamsaidia vipi huyu mtoto mdogo? Tufahamu ndio ikaanzwa hii ZOP Academy. Na hii sio academy, ni academy pamoja na rehabilitation center. Shafahamu. Kwa maana yake tokea mdogo ipo pale, kuna klasi ya baby, au sio mahali? Kuna baby level 1 mpaka level 3, yes. Kwa hiyo maana yake tokea mtoto yuko mdogo, ukimleta pale anaanza kusaidiwa, maana yake atapata vitu viwili. Atapata vitu kwanza matibabu, alafu elimu. Na tayari wengine washa graduate na wengine wako makazini kama hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo kabla ya Bi Salma kuna simu nyingine tuisikilize. Inshallah. Hello, assalamu alaykum. Alhamdulillah, vipi hali? Salama. Nani na upo wapi? Naona mafuta alikuwa kidogo. Naam. Sasa usikivu kwanza uko wa aina mbili. Ushafahamu? Kuna usikivu wa kudumu na usikivu wa muda. Temporary. Na huu wa kudumu
kama hivyo tunavyosema, wengine watoto wamezaliwa tayari automatic analo lile tatizo. Au mfano mtu akishakuwa mtu mzima tayari automatic viungo navyo vinaanza kuchoka. Ushafahamu? Lakini wengine kutokana na sababu kama zile tulizozisema, mfano mtu atakuwa anasikiliza phones au anafanya kazi katika mazingira ya kelele, tayari zile nywele zinalala kama tulivyosema, na zikilala zile maana yake ndo hamna tena solution. Ushafahamu? Baadaye naomba uniulize tutamsaidia vipi mtu kama huyu. Hamna tatizo. Na jingine hiyo tukizungumza hiyo ya muda, usikupoteza usikivu wa muda. Mfano labda mtu kama kama hivyo tulivyosema tende imeziba. Ushafahamu tayari yule tayari usikivu wake utakuwa hafifu. Kwa hiyo kwa upande wa Bisalma na of course masikio tunayo mawili. Na yote hayategemeani. Ushafahamu? Si kama mtu labda akiwa hasikii yote mawili. Ni sawa na macho. Mtu anaweza akawa jicho moja haoni lakini jingine linafanya kazi. Halikadhalika na masikio. Kwa hiyo inawezekana sikio lake lina shida, aidha shida ya muda mfupi au ya muda mrefu. Kwa hiyo tunamuomba tutafute Bisalma na tunaweza kumsaidia kwa njia zote mbili. Mfano ikiwa shida ya muda mfupi tutampa matibabu. Kama ni tende mfano tutaitoa, kama ni ngoma yake ya sikio anafanywa operation inazibwa. Shafahamu? Na kama ana tatizo la kudumu kuna vifaa nitakuonesha hapa. Anavalishwa, shida inaondoka. Ana wasiwasi, anasema yeye kwa sababu ya umri wake anaweza kusaidika bila wasiwasi. Inabidi aje katika vituo ndio kama nilivyosema sasa hivi alhamdulillah tuko vizuri yani. Kuanzia toka mtoto anazaliwa mpaka mtu mzima. Tunaweza kumsaidia kwa shida yoyote ya sikio na akasikia. Asante sana Dr. Nasor. Unaweza kutupigia wakati huu kwa 0714 75 45 94 na ukazungumza yale ambayo labda una mashaka nayo, na daktari na wataalamu wengine watakupa majibu. Lakini pia unaweza kufika kwenye kituo cha Zop Academy napo pia ukauliza napo ukapata majibu. Lakini katika hospitali zote tiba hizi zinatolewa kitaalamu. Ukifika basi ni vizuri kwenda kufanya uchunguzi ili upewe tiba kitaalamu na uondokane na lile la bisada, lile la zile nini wanaita radio vifua. Mwalimu, daktari kazungumza vile vitu viwili. Vinatolewaje hizo huduma hapo? Kabla ya hilo tumsikilize huyo. Asalamu alaykum. Halo. Asalamu alaykum. Sogea kidogo mbali na TV yako au mapunguza sauti ya TV yako ili tusikilizane vizuri. Halo? Punguza sauti ya TV yako. Na tusikilizane vizuri. Hizo huduma zinatolewaje? Huku wakati kuna matibabu, wakati huo kuna kusoma. Haziwezi kuingiliana. Haziwezi kuingiliana. Kwa sababu sisi Zop Academy tuko wengi. Ndio. Kwa hiyo kawaida mfano akitokezea huyo mtoto ambaye ana matatizo hayo, tunakuwa tunaongea na daktari hospitali moja. Sana kwa kawaida napanga na mzazi mimi au naweza nikamchagua mwalimu pale, wengine wanaendelea pamoja na kusomesha na kutoa huduma. Napanga na siku sana zaidi daktari anatupangia inakuwa ni siku ya Jumanne au Alhamisi ndio tunakuwa tunaenda kuonana naye. Okay. Shafika pale kawaida maana wazazi sana walikuwa wanaogopa kwa hospitali na kwa mimi na watu wa hofu. Kawaida pale tukifika sisi manake si pale tunahubia kidogo. Hospitali mmoja ni wale madaktari wa Zop. Tukifika sisi tunakuwa kipaumbele, tunakuwa kipaumbele kwa mzazi apate kukaa. Naenda pale kama saa 2 au saa 1:30. Mtoto anatizama kwa hatua mwanzo na mulikwa. Kama mfano atakuwa ana waksi, anasema dokta huyo, anapoa dawa ya kusafishwa. Au kama hana waksi, anapimwa kile kipimo, daktari ambaye anatupa fomu yake ile ya usikivu,
ambalo sikio la kulia tambua na usikivu wake aina gani, na sikio la kushoto, alafu sisi tunatusaidia kuweza kumwambia Dr. Nasoro kuweza kumfanyia fitting kupata hiyo hearing aid. Haya, asante. Bisada hapa mwalimu kazungumza kakuhusisheni, nasema mnaoga. Kweli na wewe ilikuwaje kwa wakati wa kwanza? Kweli kabisa, wazazi tunakuwa tunaogopa. Kwa nini? Yaani kwa ufupi, yaani kwanza unapoambiwa tu mtoto wako ana tatizo la kusikia. Yaani unasema kwamba mimi nimeshapata mtoto ambaye ni mlemavu. Okay. Nitegemea kwa maisha yake yote hataweza kujitegemea. Lakini kuambiwa, kujua na kutokujua lakini hilo tatizo nalo, kwako unaona ipi bora? Bora ujue, kwa sababu unapojua inakuwa rahisi unatibu. Kwa sababu kama mimi baada ya kujua mtoto wangu ana tatizo la usikivu, nikafahamishwa Zopo Academy, nikampeleka Zopo Academy, ila kwa wiki ya mwanzo nikaa nasema huyu muda wote mimi naitwa nikamchukua huyu mtoto, kwa sababu alikuwa na miaka 2 na bado mdogo. Lakini naamini wakifika simu mkononi ilikuwa wakifika kule wanakutana na watoto ambao yani ni kama labda wapo yani ni kama wanalingana kwa ufupi. Kwa ina maana hata ukienda kule skuli unakuta wanawasiliana mpaka wanasema yani kwangu mimi hadi Jumamosi anakwambia mama leo uli wapi? Yani kwamba leo haendi skuli. Ndio. Yani wanatamani waonane vile, wakae pamoja waongee. Yani kwa ufupi ukijua tatizo inasaidia sana. Sasa kwa wazazi ambao wana wasiwasi na watoto wao, ungependa kwa wewe, kwa kile ambacho umekipitia, ili wao watoe hofu, ungependa wajue nini kutoka kwako? Mimi na washauri wazazi wenzangu. Kwa sababu kama mimi nilihangaika nikajua mtoto wangu ana tatizo fulani, ina maana hata naye aliyekuwepo nyumbani kama ana wasiwasi kama ambao nilikuwa nao mimi, basi mtoto cha kwanza ampeleke hospitali. Akishampeleka hospitali, akifika hospitali akiambiwa mtoto labda ana tatizo la usikivu, unakwenda moja kwa moja Zopo Academy, kwa sababu mimi naamini sifa kuingia Zopo Academy kwanza uwe usikivu kwa wale watu ambao wanaenda kusoma pale. Yaani hakuna mtu pale ambaye alikuwa hana tatizo jingine zaidi ya usikivu. Kwa hiyo akifika pale, huduma unayoikuta pale, hakuna hata mzazi mmoja ambaye atasema mimi mtoto wangu hatamaliza pale nitamuondosha. Kwa sababu wana huduma nzuri. Kuna kitu kila baada ya muda wanafanya assessment, wanakuja hadi majumbani. Mwalimu anakuja mpaka nyumbani. Akifika nyumbani anataka kujua sasa mazingira ya mtoto anapokuwa nje ya skuli. Kama mfano kashaanza madrasa, anakwenda mpaka madrasa, anaulizwa mwalimu wake anayemsomesha na changamoto gani. Dukani, kama unamtuma mtoto dukani, anakwenda mpaka dukani, wanaulizwa wale wauza duka labda mtoto anapokuja, yani mnawasiliana vipi. Yani kwa ufupi ni huduma kwa ujumla, huduma ni nzuri sana. Na skuli anakutana na wenzake ambao wana tatizo hilo la usikivu, lakini chuoni mara nyingi kuna mchanganyiko. Hapa kuna utofauti gani? Huku akenda anashiriki vizuri au bado kuna vikwazo huku chuoni? Chuoni anashiriki kwa sababu kwanza wakati unapompeleka ule mwalimu kabisa unamwambia mimi mtoto wangu ana tatizo fulani. Kwa hiyo kuwa naye makini. Alafu anakwenda na vile vifaa ambavyo anavaa. Kwa hiyo unamwambia sasa hivi vifaa asichezee mtoto mwingine ambaye aachwe nacho mwenyewe mtoto sikioni, zile hearing aids. Kwa hiyo anakuwa nazo. Sasa na akishavaa zile hearing anasikia kama tunavyosikia mimi na wewe. Okay. Kwa hiyo ina maana akivaa kile anakuwa ni kama wale ambao wapo madrasa. Kwa akiwepo pale madrasa wakisoma wale na yeye anaitikia. Akirudi nyumbani anakuambia mama oma leo, mama choma leo. Ushafahamu? Kwa hiyo ina maana wakishavaa vile vifaa wanakuwa kabisa yani kawaida tu na wale watu wenzio. Kwa hiyo inakuwa hakuna ile changamoto. Changamoto inakuwepo ni wale watu wengine ambao wanamwona yule mwenzao ana kitu cha tofauti kuliko ni wao. Kwa hiyo changamoto ni kwamba wale watu wanataka wakione kile ambacho alionacho yule mwenzao ni kitu gani. Kwa mwenzetu kavaa sikioni si hatuna. Lakini kama akipo karibu kabisa na ukti au ustadi inakuwa inasaidia sana. Okay. Asante. Imezungumzwa vifaa hapo. Daktari. Vifaa gani ambavyo vinatumika kuwasaidia watu wenye tatizo la usikivu? Haya, vifaa vinavyotumika kwa kwetu sisi hapa tunatumia hearing aids. Tumekuja nazo hapa, naweza kukuonesha. Hizi kazi yake ni kupaza sauti. Ushafahamu? Zipo aina tofauti. Naona aina na size tofauti. Kwa hiyo kwa mtu wowote ambaye hasikii
Unaona kuna nyingine mwingine anakwambia bana mimi sitaki ionekane. Okay. Kwa hiyo vipo vidugu kama hivi anaingiza sikioni. Na kuna nyingine kubwa kama hizi anaweka nyuma ya sikio hapa. Ndio. Kwa mtu hataki kuangalia hivi na kwa saa nyingine humuoni mpaka au mchunguze sana ndio namuona. Ndio. Kwa hiyo zipo kila aina na hizi kazi yake ni kumsaidia mtu ambaye hasikii, mwenye usikivu ule wa kudumu. Yaani tunaona hizi njia nyingine zote hazimsaidii, ndio inabidi avae hii. Na hii ni kama miwani. Ni sasa na mtu ana tatizo la macho anavaa miwani, mtu mwenye masikio usikivu wake ambao wa kudumu anavaa hizi. Na hivi vinavaliwa katika masikio yote au sikio moja? Ndio kama tulivyosema mwanzo. Mfano Bi Salma yeye ikibidi mfano tushamchunguza mambo yote yuko vizuri na tushampima usikivu wake, tunaona inabidi lazima dovae nini, atavaa upande mmoja. Okay. Kwa sababu upande mmoja anasikia vizuri. Okay. Na endapo anavaa hivi labda alikuwa ana huo usikivu hafifu anasema. Kiwango kitakuwa kile cha ambacho sikio nyingine inaweza hata ikazidi huko. Ikazidi upande huko. Hakuna athari yoyote. Hakuna athari yoyote. Okay. Kwa sababu hizi za siku hizi ni za kisasa. Tunasema teknolojia imekuwa. Okay. Na hapo nitoe angalizo kwa sababu watu wengi mtu ndio hizo tunasema rumors za mitaani. Unaambiwa bwana ukivaa hizo ndio sikio lako linazidi kwa usikii. Ushafahamu? Ile inawezekana. Mfano mtu anaenda dukani tu ananunua anavaa. Okay. Zinauzwa ni zipo maduka madawa. Okay. Lakini sisi hatushauri sana kwa sababu hilo sikio ambalo mtu hasikii kwanza lina kiwango, hasikii kwa kiwango gani? Ushanifahamu? Halafu vile kuna frequency tofauti. Ndio. Kwa yani usijui niseme kwa channels tofauti. Sehemu nyingine mfano sauti nyingine kama sauti nyembamba anazisikia, sauti pana hazisikii unavomfanyia kipimo. Kwa hiyo ukimvalisha zile za madukani maana ile inapeleka sauti sawa sawa. Ushanifahamu? Nimeelewa. Ile ambayo hasikii itamsaidia of course. Lakini ile sehemu ambayo kwa anaisikia itamkera kwa sababu sauti itakuwa kubwa. Lakini sasa hizi tunamvalisha kutokana na kile kipimo kituambia nini sauti gani hazisikii sana. Okay. Kama sauti nyembamba mfano hazisikii sana, ina maana tunazipeleka nguvu nyingi kwenye ile sauti nyembamba. Okay. Sauti pana inakuja kiwango kile cha kawaida. Tutakuja kuzungumzia hiyo aina. Bisada, wakati wa awali mwanao anaanza kupewa hizi hearing aid, ilikuwaje? Alizikubali moja kwa moja au alizikataa kwanza? Yaani ilikuwa changamoto hadhari. Mpaka napeleka kesi skuli nampigia mwalimu namwambia mbona Naisa mhavai hearing? Ananiambia mbona skuli akifika anazivaa. Okay. Sasa kuna siku ikabidi tuitwe mimi na mtoto na mwalimu. Hizo huduma ninazokuambia kwa sababu kuna huduma ambayo utapata ukiwa mmoja. Kwa sababu ukipiga simu kwamba kuna changamoto fulani, unaambiwa fika Zoko Academy. Okay. Kwa hiyo tukaitwa siku hiyo, hakatishwa. Akaambiwa usipoivaa hii ukifika nyumbani, namwambia mama anaambia nikupi, yani akaambiwa vile akaelewa. Sasa ikafika muda sasa yeye mwenyewe ndio akifika mama. Alikuwa kipindi tu hajaanza kuongea lolote. Okay. Baada ya mama. Kwa ananikumbusha nimvalishe ili mwalimu asijakaja nyumbani akampiga. Ila mimi naamini hakuijua umuhimu wake. Kwa sababu nadhani skuli alikuwa anavaa kwa sababu wenzio wanavaa. Nyumbani havai kwa sababu wenzio hawanazo. Ila siku aloifikia sauti kule nyumbani kama anavyoambia kipindi kilichopita. Nilifungua TV, sio kama ilikuwa TV au radio nimesahau. Sauti kubwa. Alafu naye akavaa. Mama yaani kuna kitu kimeingia kwenye sikio lake akashangaa. Sasa kutoka pale ndo yani nadhani ndo akaijua kazi ya kile kifaa. Ama kutoka hapo akirudi skuli anakwambia mama vaa. Anavaa ndo lake chuoni, akirudi mama vaa. Basi maisha yanaendelea. Lakini hali ya kuwashawishi unadhani watoto wenye uziwi ipo nyepesi kwa wazazi au wazazi wachukue juhudi?
wazazi wanatakiwa kuchukua juhudi sana. Na la kwanza, unapoambiwa mtoto wako ana tatizo la usikivu, mzazi unatakiwa kuikubali ile hali. Kwa sababu kama hujaikubali ile hali, huwezi kushiriki kitu chochote. Ukubali kwamba mimi mtoto wangu aidha kama nimemzaa hasikii au kalipata labda baada ya kuzaliwa, yani kwa wote vile itakavyokuwa. Lakini inabidi kwanza mzazi ukubali. Mimi kama nilivyokuambia siku ya mwanzo naambiwa mwanangu hasikii, wallahi inabidi nililia machozi. Lakini baada ya daktari anakupa daktari mwana akanipa elimu, akanambia mama, hawa watoto tena wanakuwa kwanza wana kitu kama yani wana kitu kama ile, yani wenyewe wale wanapoonyewa wakishajikubali wenyewe wakishajielewa wenyewe wanakuwa wanajisaidia wenyewe. Kwa hiyo mama, usilie, tulia, mtoto wako atakuwa hivi sawa. Na baada ya kumpeleka Zobu, baada ya kuona ile maendeleo baada ya miezi 2 mitatu, nikasema hii sasa kweli. Dr. Mwalimu Ayubu, tuje kwako wewe, tuzungumzie vifaa hivi tukiwa shule. Watoto wanavitumia ipasavyo skuli na majumbani, kwa sababu nyinyi ndio mnafuatilia. Mama Naitham hapo, yeye ni mmoja tu katika hao wazazi, lakini wengine labda wao hawachukui juhudi kama zake. Hali ikoje kwenye matumizi ya hivi vifaa? Tunasema kwamba vifaa katika mazingira ya skuli wote kwa tunahakikisha wakifika tu skuli, jambo la mwanzo tunasema ni hearing aid. Ndio. Kwa sababu tunasema hearing aid wao ndo masikio yao. Kama sisi nilivyo sikio letu. Sikio letu sisi kila muda unaona leo. Lakini kwa mazingira ya skuli sisi tunasema masaa 3. Yule mwanafunzi anatakiwa awe na hearing aid kila muda. Na bahati nzuri kwa kuamini hilo, sasa hivi wanafunzi wetu, maana tuna hearing aid hizi tunatumia betri. Kwa hiyo kwa kuthibitisha hilo, kama wanafunzi wameanza kuifahamu hearing aid, mwanafunzi kisha hearing aid kiisha betri hearing aid anakufuata mwenyewe ofisini au anamfuata mwalimu darasa, huko hamna kitu, kwa sababu inakuwa haitoi sauti. Au kama mfano alivyosema daktari, mwanafunzi labda ana watu sikioni huko, kwa hiyo inakuwa sauti haipiti uzuri. Kwa hiyo mwanafunzi ndio mwenyewe anakuja anakwambia kama hapa leo hamna kitu. Na kwa upande wa nyumbani tunaona mashirikiano baina ya wazazi, kwa sababu tukimpa sisi mwanafunzi hearing aid tunasema kwamba tunamwambia mzee, hichi ni kifaa expensive, ni kifaa kinauzwa bei ghali. Kikawaida kwa mtu wa kawaida tu, hichi ni kifaa kila shikio moja linauzwa huko 1.5 na 1.5. Lakini vifaa kwa anavaa milioni 5, yani anatembea nazo shikioni milioni 5. Kwa hiyo lakini kwa kawaida kwa wanafunzi tunapunguza kidogo, kwa sababu ni lengo ni kuwasaidia. Ndio. Na tumefanya hivyo, baadhi yao tumeweza kuona matunda. Tunaye Abubakar sasa hivi ni fundi gari, atengeneza magari ya Zoku, na tunaye Zeana tumempeleka skuli ya kawaida hapo Pati Community iko wapi hapa Shangani. Kwa hiyo ni matunda. Na kwa upande wa nyumbani wazee tunawafahamisha, alhamdulillah sasa hivi wameshafahamu ndio umuhimu wa hearing aid, kwa sababu zaidi tunachosisitiza wajitahidi ule muda wakishamaliza kumvisha hearing aid mwanafunzi atakuwa ivue ile itolewe, kwa sababu ukiweka vile inakuwa inafanya majimaji, na ikishafanya majimaji na kisha mwisho wa siku ile mashine inaharibika. Sasa kwa hiyo wazee wameshaweza kufahamu, na nikitokea tatizo wazee wako faster ndio kutuambia. Mfano na huyu mwanae sasa hivi kidogo imefanya kama kuharibika hichi kidude hiki, anaweza kutuletea kwa tunakuwa tunaifanyia marekebisho. Naam, tunazungumzia maadhimisho ya siku ya usikivu duniani, ambapo dunia huadhimisha kila ifikapo tarehe 3 mwezi wa 3. Sisi kama kipindi cha Afya Kwanza tukiwa na Zopo Zanzibar Outreach Program tunazungumzia kwa pamoja juu ya swala hilo la usikivu hapa, kujua dalili, sababu, lakini tunaye mzazi ambaye ametoa ushuhuda hapa na mwanawe sasa hivi maendeleo yako mazuri. Lakini mwalimu tumemsikia namna wanavyotoa huduma, lakini nikukumbushe tu tunapokea pia simu yako kupitia 0714 75 45 94. Unaweza kuuliza,
unaweza kutoa mchango wako. Umesikia bei ya vifaa hivyo. Ukileta mchango ZOP haikataliwi, si ndio? Michango inapokelewa, anasema. Tunaenda mapumziko mafupi, tunarejea halafu hapa. Masikio huwa jambo linalotuumiza sana ni kwa mtoto kaeka kitu sikioni, halafu akenda akatolewa clinic, ile mtoto kwa bahati mbaya ikawa hatulii, ikaumizwa ngoma ya sikio. Kwa sababu sasa inakuwa kama ameingizwa ulemavu. Kwa hivyo sisi, ushauri wetu, mtoto akiwa mdogo ametia kitu sikioni, wamepelekwa clinic, kile kitu kimeonekana, na mtoto akijaribiwa kutolewa ikawa hatulii hata kidogo, akitikisa tu kichwa, basi bora asitolewe kwenye clinic za kawaida. Na mnaona alivyoletwa hapa kwenye hospitali yetu hii ya Mnazi Mmoja, na uhakika akipelekwa hospitali zote kubwa hatotolewa mpaka ule mtoto awe amepewa dawa ya usingizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapendelea kuulinda usikivu wake. Ukimtoa huko kwenye kliniki za kawaida na ikiwa mtoto hatulii, na kuna nafasi kubwa ya kuiumiza ngoma ya sikio, na ngoma ya sikio katika kazi yake ni kukuza sauti mara 20 ya sauti ya kawaida. Kwa hivyo huyu mtoto isije kuwakatia kitu sikioni kwa utoto wake, alafu akaondoka pale clinic sikio limetobolewa ngoma ya sikio, akaondoka na ulemavu wa usikivu. Watoto jitahidi wao wanakumbushwa, wazee tukikaa nao wale watoto tunawaambia mara kwa mara, usitie kitu puani, usitie kitu sikioni, usimeze kitu mdomoni kilichokuwa si chakula, ili na wao pia wasitie hivi vitu. Lakini akitia, kumzuilia kuharibika ngoma yake ya sikio ni wajibu wa daktari, na daktari alikuwa hana vifaa vya kupewa dawa usingizi ule mtoto, asijaribu kumtoa nje kwenye kliniki. Asante sana. Tumerejea. Jina langu naitwa Amur Khamis, mwongozaji wako katika kipindi hiki cha Afya Kwanza, ambapo tupo hapa kwa saa moja tukizungumzia maadhimisho ya siku ya usikivu duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 3 mwezi wa 3, na sisi kama Afya Kwanza tukiwa tunatoa elimu. Tumejumuika na daktari ni daktari wa masuala ya usikivu Dr. Nasor Mohamed Rashid, lakini pia tuko na mzazi ambaye ana mtoto mwenye tatizo la usikivu, lakini pia anapata elimu kupitia kituo cha ZOP Academy, Bisada Mwinyi Ayub, pamoja na mwalimu mkuu wa kituo cha ZOP Academy Ayub Saidi Ayubu, tukizungumza kwa pamoja kuhusiana na masuala mazima ya usikivu. Kama ulivyosikia hapo, kwa swala la usikivu kwa mujibu wa takwimu si swala dogo duniani. Watu wengi wameathirika na swala hilo, na pia takwimu zinazotarajiwa, tukichukulia poa, vijana wanasema masuala hayo ambayo daktari amesema dalili zake, basi tutakuwa na wagonjwa wengi zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kufika katika kituo cha ZOP kupata huduma ya kufanyiwa uchunguzi, lakini kama una matatizo hayo kupatiwa matibabu ili kuweza kuendelea kusikia kama wengine, au kupata matibabu ili kuweza unajua ile kutibiwa kabla ya kuwa tatizo kubwa inasaidia sana kuliko kasubiri tatizo liwe kubwa. Daktari, tukiacha vifaa hivi, kuna huduma gani nyingine ambazo mtu anapokuja pale mnapomfanyia hiyo kumchunguza na mkamkuta na matatizo, mnamfanyia ili kurudisha usikivu wake? Sisi anapokuja mtu, kwanza tunamwangalia, hata kama ashaangaliwa sehemu nyingine, tunamwangalia kwanza sehemu yake ya nje, yanakusudia hii tundu kwanza haijaziba kwa tende, lakini pia ngoma yake ya sikio iko sawa. Ushanifahamu? Baada ya hapo tunampima usikivu wake, anasikia kiasi gani kwanza, lakini sauti gani hazisikii sana, kama sauti nyembamba au sauti pana. Zile kipimo kinatuonesha kuna frequency tofauti kama 8. Lakini vile vile tunapata kujua ana aina gani ya kutohasikii, yani usikivu wake umepotea upi, kwa muda mfupi au kwa kudumu. Sasa ikiwa ndo tumesema hapa, mfano tunaona kina Dr. Naufal wanafanya operations, kama ngoma yake ya sikio labda imetoboka, anazibwa. Kama ana nta ile imeziba, anatolewa kwa microscope, yani kwa kitaalamu zaidi tofauti na zamani. Ndiyo. Lakini ikiwa
tumejiridhisha kama huku kote uko vizuri na shida yake ni usikivu wa kudumu, ndo tunamvalisha mashine. Na hizi mashine ndo kama alivyosema mwalimu hapo, lakini labda nirekebishe kidogo. Masuala ya bei, mtu kwanza asiogope. Ushafahamu? Kuna bei, naona ziko aina tofauti. Na siku hizi teknolojia imekuwa kila kimoja kina fani yake. Ushafahamu? Ndio kama tumesema, mwingine anataka cosmetic, mtu anataka kivaa, huwezi kumjua kama kavaa kifaa. Kwa hiyo bei zinatofautiana, inategemea chaguo lako liko wapi. Ushafahamu? Na wengine hali zetu tunajulikana za kimaskini za Kizanzibari. Kuna utaratibu pale Zopu wameweka, tujiridhishe kweli huna uwezo, unapoa fomu uende kwa sheha wako popote unapokaa. Ile fomu wako sheha wako yeye ana sehemu yake anajaza, na wewe unajaza zile taarifa zako. Anathibitisha kweli huyu mtu hana uwezo wa pesa hizo, basi jumuiya ya Zopu inamsaidia. Unaweza kutupigia kupitia 0714 75 45 94, 0714 75 45 94, kuweza kuuliza, kupata jibu hapa, tukiwa na wataalamu, tukiwa na mzazi pamoja na mwalimu. Na Mwalimu Ayubu, watoto ambao wanapokewa mwisho ni umri gani? Vijana wanapokelewa kwenye Zopu Academy mwisho miaka 11. Okay. Kuanzia tunaanza miaka 2 mwisho 11, kwa sababu pale lengo pale ni kuanzia nursery mpaka level 3. Haya tunaamini miaka 11 tena kizidi hapo unatakiwa darasa la kwanza mpaka vile. Na bahati nzuri sasa alhamdulillah tunamshukuru Dr. Mwinyi ameweza kututegezea skuli kule Jindele ya elimu mwisho ambayo kule ameandaa mpaka bodi. Kwa tukiwatoa wale watoto pamoja na wetu pamoja na skuli nyingine wanaenda Jindele moja kwa moja. Maendeleo yao baada ya umri ule wa kusoma pale Zopu huko yalipo yakoje? Sisi kawaida tunasema Zopu ama Zopu Academy ni chama cha wachawi. Kawaida chama cha wachawi ukishaingia ule kwa mtoto. Kwa kwa sisi tunafuatilia maendeleo yao. Alhamdulillah. Skuli tunaambiwa kwamba wanafunzi wa Zopu Academy wanatoka pale wanakuwa kwa vizuri zaidi, hasa kwenye upande wa matamshi. Nini siri, mnawapendelea zaidi au? Hatuwapendelei zaidi. Sisi pale tuna moto yetu skuli, ambao sisi moto yetu skuli tunasema ni matamshi na sauti. Sisi sana kutumia saini. Si kama tunapikataa saini, hatutumii, lakini sisi tunatumia matamshi na sauti sana zaidi. Na hata ukiangalia katika ratiba yetu sisi tumetuwekea, tuna muda wetu maalum katika siku zetu za kazi, tunapata at least masaa 2, kila mwalimu kajipangia wanafunzi wake anatamkisha. Na anatamkisha na dunia sasa hivi ni ushahidi. Kwa kila mwalimu pale anarekodi video zake, basi kija tunakuonesha. Lugha ngapi mnatumia pale kwa sababu tunatumia ni Kiswahili. Okay. Bisada, unadhani mwanao asingepata fursa ya kwenda Zopu Academy hali ingekuwaje? Yaani kama nilivyokuambia, nilipokuwa naamini kwamba baada ya kuambua mtoto kiziwi, nikasema nimepata mzigo kwamba nitakaa naye. Yaani sio kusema kama mtoto wangu ni mzigo, lakini kwamba nitakaa naye muda wote. Kwa sababu hata hapo mwanzo nilipokwisha kuambiwa kiziwi, kwa mimi nilikuwa namuweka tu ndani. Kwa sababu alikuwa haongei. Kwa nasema hata akifika nje huyu atapigwa. Atashinda kuja kuniambia mama kanipiga nani? Au atakuja kaanguka, lakini tunataka kunielezea kipi kimemkuta. Lakini sasa baada ya kuwa anakwenda Zopu, yani sasa ana confidence hali ya anawapiga nzi. Ana uwezo unaweza kusema labda kama wanakwenda kama JKT. Kwa sababu wakitoka kule kwanza, yani kama anarudi shule anapigana. Anapigana sana, kwambia mama mpiga mie. Yani nishapiga huko nje nilipokuwa kwa nishapiga huko, yeye anarudi. Aleta mashtaka. Lakini kama asingekwenda Zopu, yani siwezi tu kufikiria ni kitu gani, lakini nadhani ilikuwa hali mbaya sana. Daktari, chanzo tumemaliza pale, vyanzo. Almost. Labda niongezee kidogo hapa. Mwalimu kasema hapa tuna sera yetu pale.
matamshi na sauti. Ndiyo. Kwa sababu hatutaki kumfundisha lugha ya ishara, kwa sababu anapoizoea ile lugha tayari anaanza kuwa mvivu kuzungumza. Sasa sisi tunaweka nguvu kubwa ili aweze kusema mwenyewe. Ushafahamu? Kwa sababu ishara ana relax tu, hana jitihada yoyote, na atatumia ishara, mtaelewana. Lakini vile vile kwa hao watoto wenye miaka kuanzia miaka 11, tunaamini huyu tukimvalisha hearing aid ataweza kusikia vizuri na ataweza kujiunga na shule yoyote. Okay. Kwa sababu atakuwa anasikia kama kawaida. Hata kama amefikia umri huo, maana yake wazazi wamlete. Hata kama kafikia umri huu amlete. Tutamsaidia kwa njia nyingine, aidha kama hawezi kwenda shule ya kawaida atapelekwa elimu mjumuisho, sijui Jendele. Ndiyo. Lakini mnasema anavyoletwa mapema ni bora zaidi. Kwa sababu kipindi best kwanza kujifunza ni pale anapozaliwa mpaka miaka 3. Yaani ndo peak. Baada hapo grafu inaanza kushuka. Yaani of course anaweza akakop wakati anaweza kuzungumza kama kawaida, kwa sababu bila kuanza kusikia ile sauti tokea mtoto kuanza kujifunza ile lugha inakuwa huwezi kuzungumza. Mfano kama wewe tukupeleke China leo, utaweza kuzungumza Kichina? Huwezi. Japokuwa unasikia lakini huwezi. Sikwambii kwa husikii kabisa. Tumsikilize huyu daktari. Haya. Salamu alaykum. Hello? Amekata. Naam. Kwa hiyo kila akiwahiwa mapema ndio uwezo wa kupata matokeo mazuri na kuwa mkubwa zaidi. Kwa sababu mwisho wa siku ubongo ndo unaoamua huyo mtu azungumze au hasizungumze. Kwa sababu unaweza kumkuta mtu ana kila kitu kimpima kiko vizuri lakini hawezi kuzungumza. Pengine alipata maradhi ya ubongo na mambo kama hayo. Lakini ule ubongo unapouzoesha tayari anazungumza kidogo kidogo. Naam, Mwalimu Ayubu, mna vituo vingapi Zopo mpaka sasa hivi? Cha kufundisha Zopo Academy. Na mna wanafunzi takriban wangapi mpaka sasa? 33. Na mnadhani serikali sasa ichukue juhudi gani kwa Zopo kuona inatawanya hivi vituo hivi ili kila mkoa, labda watu wa kila sehemu mkoa wake waweze kuwaleta watu Zopo katika hayo maeneo? Kwa sasa ninaona haja kubwa ya serikali, tunaomba waweze kutengenezea sisi wanda tupate primary pale. Okay. Kwa sababu wazee wengi wanalalamika kutoka toka hapa kwa wataenda kuteseka, wale wanapendelea wawe pale ile huduma tunaoipata tunaoitoa waweze kuipata pale kwa Zopo. Kwa hata sisi tuna malengo hiyo ya kwenda kutengeneza primary hadi secondary pale hiyo. Hiyo watu wao ni mahitaji maalum tuwaone, kwa sababu tunasema ni elimu ya siku hizi mtoto raha yake unatakiwa uanze naye kuanzia akiwa mdogo pale anaanza kusoma mpaka mwisho ili uweze kuona ule mwendelezo wake. Tukomee hapo tumsikilize. Halo, katika line. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Alaykum. Salama. Ni nani na unapatikana wapi? Naitwa Bakari. Ndiyo Bakari. Naitwa Amani. Ndiyo, naam. Nina hapa nimuulize daktari kuhusu ujingi na kutokuzungumza. Unaanza kitu kwanza au kinahusiana gani? Okay. Chingine? Ndio. Asante sana Bakari. Dokta, uziwi na kutokuzungumza una mahusiano gani, lakini unaanza upi kwanza? Ndio nilikuwa nakuelezea hapa. Mfano mimi leo umenishusha China. Ushanilipia kila kitu, nenda China. Na mimi nazungumza Kiswahili. Na mimi nazungumza Kiswahili. Nitaweza kuzungumza na mtu? Siwezi kuzungumza. Huwezi kuzungumza. Ina maana kwanza nahitaji moja nisikie ile lugha. Ushafahamu? Na mimi nianze akisema hivi kumbe kula. Au akisema hivi kwenda. Ushafahamu? Kwa hiyo mtoto anapozaliwa hasikii, ina maana hajasikia lugha yoyote pale. Hata hicho Kiswahili hajakisikia. Ndio. Atazungumza kitu gani? Hawezi kuzungumza. Kwa hiyo uhusiano mkubwa ni kwanza mtu asikie, ajifunze, alafu ndo azungumze. Hawezi kuzungumza. Maana yake tatizo la usikivu linaanza, alafu ndo la kuja la kuzungumza. Okay. Wengine
anaweza sauti ushafahamu, maana ule uwezo wa kuzungumza nao, lakini kwa ubongo hujamwamrisha sema hivi, ambapo hiyo lazima mtu asikie kwanza, ubongo utafsiri ndo aweze kukujibu, aweze kuzungumza. Okay. Mwalimu Ayubu, tuendelee pale kwako. Naam. Ndio. Tunasema sisi na mama akishapita yote hapo, kishajua kama huyu mtoto anaweza kusikia na kushapata ile fomu ya kuvaa ringeni. Sisi bado tunamsema wewe. Mtoto akishaanza kuvishwa hii kifaa ni ringeni, tunasema mtoto kazaliwa upya. Kama alivyosema na Dr. Wale. Hawezi pale mwanzo yeye kwa sikio chochote. Ndio. Lakini hii uwezo wa Mungu, maana sisi tunachoamini kwamba Mungu wali nani? Mwenyezi Mungu. Sisi ni ndugu watoto sisi. Kwa kama atabishwa hii sisi tunasema kazaliwa upya. Kwa sisi hapo tukishamvisha kawaida hii inatakiwa miezi 6. Ndio daktari. Ndio inaanza kutoa mrejesho hii. Kwa baada ya miezi 6 ndio hapo utaanza kusikia anaanza kusema maneno mbalimbali. Okay. Bi Sada, tunawaambia nini wazazi wenye watoto ambao wana tatizo la usikivu lakini wamewaficha ndani labda kwa kukosa elimu hii? Mimi kikubwa nasimama, yaani nimekaa hapa naongea na wazazi. Mimi ni mama na uchungu wa mwana uweni mbaya. Naam. Kwa hiyo kama ni mama, unajua kabisa mtoto wako ana tatizo la usikivu na bado umemweka ndani, unamnyima fursa zipo nje. Ukimweka ndani, Dr. Naufali hatojua kama nyumbani kwako kuna mtoto hasikii. Dr. Nasor hatojua kama nyumbani kwako kuna mtoto hasikii. Ila ukimtoa sasa, ile kitendo cha kumtoa tu yule mtoto sasa kinasaidia, na maana umeshajikubali kwamba mimi mtoto wangu hasikii lakini nataka asaidiwe. Kwa hiyo wazazi tukiwaeka watoto ndani, kwanza tunawanyima fursa. Alafu wewe fikiria tu, hata kama ungekuwa na hilo tatizo, mzazi wako akakuweka ndani, wewe ungejisikiaje? Sasa sikwambii wewe unamfanyia mtoto wako mwenyewe kabisa wa kwanza. Mimi nawashauri wazazi wenzangu, kama ushagundua kwamba mtoto wako ana tatizo la usikivu, mtoe. Zopo Academy mimi naona ni ya wote. Na wewe ndio wale ambao wanataka watoto wasalie pale pale mpaka primary au mpaka chuo kikuu. Kila siku namwambia kwa nini sasa tusiweke hata primary, ili kwa sababu unaamini kama kaenda akiwa na miaka 2 kafika miaka 6 mtoto anaanza kuongea. Hebu niambie, akimaliza primary pale utakuwa na mtoto wa aina gani? Na halafu mwalimu alianza naye huko, anakwenda naye yule. Kwa yule mwalimu anamjua hasa huyu mtoto alipokuja alikuwa katika hali fulani. Sasa hivi yupo level fulani, yupo katika hali fulani. Baadaye atakuwa katika level fulani. Kwa ina maana itakuwa vile vitu vinakwenda, yani vinafuatana kuliko hata kutoka pale kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta mazingira mapya. Mwalimu kwa yule mwalimu sasa hiki cha nyuma utakuwa unamhadithia tu. Mimi mwanangu alikuwa haongei, baada ya kuanza kuongea nikamleta hapa akaanza. Lakini sasa yule alianza naye ndo anajua msingi wa kile kilichopo. Kwa hiyo ina maana ikiwa kuna hiyo primary, mimi nadhani mimi ni mzazi namba 1 ambaye nitafurahi. Sasa serikali, baadhi ya viongozi wanasikiliza sasa hivi, wengine watasikiliza baadaye. Wenye uwezo, neno lako lipi kwao sasa ambao wanatusikiliza sasa hivi? Mimi naiomba serikali, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Mama Samia Suluhu Hassan. Nimetaja wale wa top kwa sababu najua wale wakisema limeisha. Ile ndio itakuwa ni chetu zaidi kuliko hata. Wale wale watusaidie sisi. Kwa sababu mimi nipo hapa ni mmoja, lakini naamini kuna wazazi wengine pia wanatamani hili tamanio langu. Ndio. Kwa hiyo watusaidie, watuwekee yani kifedha, kama watatupa jengo, kama watatudhamini kwa namna yote ile, kama ni matibabu, kama unavyosikia hearing day. Kwa maana hata kama watatia chochote katika vifaa itasaidia. Lakini watusaidie kwa namna yote ile, kwa sababu unapopata mtoto mwenye tatizo la usikivu, ina maana yule anahitaji huduma zaidi. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie. Sisi wazazi tujisikie fahari kwamba tupo katika serikali yetu imetusaidia kwa namna moja ama nyingine kwa watoto wetu. Kama sasa hivi tunaposikia shule za 5 star. Kwa hiyo tunatamani na sisi tuipate ile kulingana na hali ya watoto wetu. Asante.
Na daktari, kwako, Naam. mtoto akishazaliwa mzazi tunamwambia nini kumlinda na kumkinga ili asije kupata tatizo hili la uziwi? Lakini hapo tuje kwa vijana ambao wale Gen Z sasa, mafoni makubwa mtu alafu anapita barabarani. Lakini mwisho tumalizie wazazi. Kuna baadhi ya wazazi kama unavyosema hapo, umri umekwenda, vitu vishachoka, lakini watoto wao wanawaika ndani, wanawaambia baba hasikii, mama hasikii, wacha akae ndani. Unawaambia nini? Kwanza kwa watoto, nafikiri wazee wataalamu kuliko madaktari. Ushafahamu, hususan wale mtu aliyopata watoto 2, 3, 4 tayari ashakuwa na experience. Akianza anakwambia huyu mwanao pengine hasikii. Ushafahamu? Kwa hiyo tusidharau. Kwa hiyo hukuwahi kumpimisha alipozaliwa, lakini ukiwa na wasiwasi mdogo tu kama hasikii, muahishe haraka sana. Umlete, atapata vipimo. Na kwa vijana tupunguze makelele, kukaa zile sehemu zenye makelele. Shafahamu, kama unaenda madisco au kwenye maulidi au zile sehemu zenye bomba, jaribu kukaa, kama inabidi uende ukae mbali na yale maspika, kwa sababu kila unapokaa karibu ndo ile athari inakuwa kubwa zaidi. Lakini vile vile watu wanaofanya kazi sehemu za makelele wajaribu kuvaa vile vifaa vya kuzuia makelele ili kupunguza ile athari ya sauti. Lakini kwa wazee hapa ndo kuna shida zaidi, kwa sababu kama tunavyosema watoto na wazee wakikua nao tunasema wanarudi utotoni, lakini vile vile na usikivu nao unapotea. Kwa hiyo anapokuwa hasikii, ina maana na communication mle ndani inaanza kupotea. Kwa hiyo hata kama anataka kusema kitu hawezi kukwambia au hawezi kuchangia chochote, naweza kusema. Kwa hiyo pale unaweza kumwona na hasira tu mzee. Kwa hiyo jaribu kumchunguza. Mbona sasa hivi akitazama TV anaweka sauti kubwa? Au akisikiliza habari mbona anakaa chini ya TV? Bora umlete aje afanye checking, tujiridhishe anasikia. Shafahamu, labda kuna shida nyingine. Jengine, watu wote tuko hatarini. Si ndio tunatoka alipozaliwa mpaka mtu mzima. Kwa hiyo ni vyema kwa unafanya checking mara kwa mara. Kama unafanya checking maradhi mengine, basi na usikivu iwemo katika list. Kwa sababu ndio tumesema uko usikivu haina tofauti. Na hii haiji kwa hafla tu kwa usikii. Wengine yatokezea hivyo, lakini taratibu inapongwa njoo pale tukwambia bwana usikivu wako kwa level hii. Kwa hiyo jaribu kuchukua tahadhari hii na hii na hii. Asante. Mwalimu Ayubu, mwisho una lipi la hapa? Nilikuwa nataka niongezee kwenye hii moto wetu ya matamshi na sauti. Lengo ya kuweka hii moto, nasema wengi wetu katika jamii hawajui sign. Hizi sign language wanatumia vizuri. Ndio maana tukaamua kuweka hiyo matamshi na sauti, kwa sababu ukimfundisha mtoto mfano naomba, anataka kukutana na mtu pengine au dukani, anataka kununua kitu, anataka katamka hata kama asilipate, maana tunasema akilianzia tu basi wewe mtu kwa wewe ndio unafahamu gani anahitaji. Sasa mama tukaona lengo hasa ni matamshi na sauti, kwa sababu watu wengi katika jamii akiweza kutamka neno ataweza kufahamu, lakini kuliko saini atajiuliza anataka kitu gani. Samahani kidogo. Naam. Pia tuna kauli mbiu tunasema unapozungumza na mimi, yani kama kiziwi niangalie usoni. Shafahamu, kwa sababu mwingine mtu akiwa kuangalia anasoma ile mdomo wako unavumove. Shafahamu. Kwa hiyo tayari pale mnaweza mkafahamiana vizuri, lakini ukigeuka huku tu au yeye akigeuka huku tu hamna tena maelewano. Yani ule kama mawasiliano yote yanakatika. Wengine wanaweza kumuona anakuringia lakini kumbe hasikii maskini. Asante sana. Tunazungumzia maadhimisho ya siku ya usikivu duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 3 mwezi wa 3, na kwa mwaka huu kauli mbiu inasema badili mawazo, jielimishe, fanya huduma ya masikio na usikivu kuwa kweli kwa wote. Hii huduma ya masikio na usikivu ndio ile ambayo amezungumza daktari. Tuwe na tabia ya kwenda kupima mara kwa mara. Kama unavyofanya check up katika maradhi mengine, basi usisahau kufanya check up kwenye usikivu. Hapa kwenye kipindi chetu nilimwalika mwalimu mkuu wa Zob Academy Bwana Ayub Said Ayub, lakini pia nilikuwa na mzazi wa mtoto ambaye anapata elimu katika kituo hicho, Bisada Mwinyi
Ayub pamoja na daktari Dr. Nasor Mohamed Rashid. Tulizungumza kwa pamoja kuhusiana na masuala ya usikivu na kusikia, ama usikivu na uziwi, na mengi wamezungumza, lakini moto yetu tunasema matamshi na sauti. Ukimsaidia hapo akajua, hata kama halipati vizuri, lakini ni hatua moja ya kuanza kulifahamu. Mwongozaji wako mimi anaitwa Amur Khamis, nyuma kamera ni Suleiman Haji, lakini mwongozaji Juma Kado. Ni kuambie tu endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television. Hii ni Afya Kwanza.